za baadaye. Kwingineko, familia za vijana wawili waliokufa maji katika bwawa Theta, kaunti ya Kiambu, sasa wanailaumu shule ya Premier kwa vifo vya watoto wao, wakidai kutoarifiwa kuhusu safari hiyo. Jamaa za Peter Mwangangi na Russel Macharia, waliotarajiwa kufanya mtihani wa darasa la 8 leo, wanailaumu shule hiyo kwa kuwatelekeza watoto wao siku mbili kabla ya mitihani yao. Sheila Chilagat ana mengi zaidi. Peter Mwangangi na Russel Mihingo walikuwa watahiniwa wawili wa darasa la 8 katika shule hii ya Come Juu Primier Academy, na walikuwa miongoni mwa watahiniwa 60 ambao wangefanya mtihani wao ulioanza leo. Wazazi wa wawili hao bado wanamshtuko kwa kupoteza watoto wao. Na tumekuwa hapo prayers day. Tuambie mnataka kupeleka watoto mahali fulani wajienjoy. Atakani kakiri tutatoa tu waende juni siku ya mwisho warudi wafanye exam. Unapeleka kwa msitu na mando wako shule exams. Kwa alikuwa huko, tuliongea naye. Nende aliniita. Mzai, huko, niko boa. Kamuliza umeendeleaje mzuri, kamwambia nataka kwa VD. Tena aliniambia, aliniambia nimngojee kwa ZZ. Atakuwa kwa top 10. Atakuwa kwa top 10 students. Kwa Kenya mzima. Yuki ndio aliniambia. Mwisho. Hata hivyo wana maswali mengi kuhusu kifo cha ghafla cha watoto hawa. So unaambiwa wali sneak. Hiyo ndio information unapata, wali sneak. Then unaambiwa bado walianguka. Mali unaambiwa walianguka, wezi anguka. Si tulienda hadi kwa site, wezi anguka. Then nguo zao zilikuwa hapo, ulianguka aje ukatoa nguo. Tulewa kwa ndamu wakiwa bila manguo. Tukauliza sikali huo mkubwa. Kwani watoto hawana nguo wamekufa vanyeni kwa ndamu? Akaniambia nguo imetolewa kwa ma. Kamuuliza swali moja. Hii maji imesimama, haitembei. Nguo zimetoka aje? Wanailaumu shule kwa kuwatelekeza watoto hawa. Kwa nini walineglect watoto? Na watuambie kwa nini walipeleka watoto kwa damu bila idhini ya wazazi? Japo hawakutaka kuzungumza zaidi, usimamizi wa shule ulikiri kuandikisha taarifa na polisi kufuatia tukio hilo la Ijumaa iliyopita. Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen.